أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أما بعد كوزيو تكوفو غمدوني سامي بابا كوانا فوتو هاي كونكسيوني مهلا ني وكايو دي نجيون راو إما كاتيانو أوانا ما وتكوفو ما شجاع ما وطوانيا ما محترم وهي دولة حقي واجهون راو هاروما إزي بلاسي نيلي جوا إلي وانا نيزو بوكو دي زيلي قبل يا دو مبيا نكون نام جوه مودي مانغاريو أنا جاني نيبا إيوتي ما دي إيوتي ره إيوتي مدم دوهازي إكهارانتي كاتشون ده يا وانا يجيهادي أبو ويتي كايري هتا هتا لا يستوي القاعدون من المؤمنين هارو مام ربو كوها كانتي نويندو يا وانا شجيهادي واو تيساو نام جوه مودي مان بتي جاو بانغ موناو نام جوه باي نفس كونغ باتونغو فاو أندرو مباري نغ بفو أندرو مولوبيتال يعني غليجانس نغ باتونغو ولا واو أندرو wa Komori. Iyo de suji ya mado na kanzani yonese oliho ngami bonte ngami haruma mnam safara nti pari. E su alila bili de lahe wanro umewa ili waka ujila nrota waka ujizabadi tuabia weka yao. Izo ya bidi ya rongowe sinde mnam jufumu wa ya jirenda waka hina rongogu zijuo na wati mdienda shiwoni mdutu ya kusuma kulo mdora binasi wati mdoka jadomba suji ya mada zino. Sha yyo suji très grave ikaya ungenji yao itore edini irudi itongeze enti ipuliani yesheo irudi itongeze wananti wa Komori wa hundane na baya auka ramba dhahara alfasadi fil bar wal bahr na kasaba edi e fasadi ze to biambi au shenzi uvenuha robari ni roboju yabo eziko ujili ya wandu wakati wandu wa isawa jivenu wana madharau. Ufan fiyombi urudi ujifilme o wandu pia uwabeshe uwenese ukana zinu wezo ujiri. Ebanu nga mjua we suivia hizi ya barizu. E suivia ukanga wajua uka wandu wa jiwa wafanye wake wandu wa jiwa wafanye wake wandu wa jiwa. Iyonde ila yao la mwana haa. Ngu ya jua umauni na kimo. Nga wandu enji wanzao wanjie harumeze tuwa biyaza kishenji zinu shangwa wahara. Wawalala. Wajonda hundu wanawa jomba hula wawazabadi wawangamize. Chao kwa tu subuti wa jivenu. Eba nwana shatu kwa tukolo nanido. Eko mana mmego dalo le mana mmego. Ngu subuti ya fanyi nrugu wa mada zila. Wa Komori. Yabu wana raza ya nguwa. Ngeyabu embe unge joka utani yaje. Ele kalima dinu ya bidia lambe. Do wajufumu uo. Aina mrulo ne mnaudo. Aulinu kalima. Ika ya unge lantao. Ola yambana mdunge imamu wahanyu. Uode mdu ya bidia. Laani tobi ya mada zinu. Hauka eze tuwabia zinu, zo utuangeza wajiri tremblement de terre, zo mkinishi wajiri inondasyon, zo mkinishi wadubu sikiloni, eze oragana zila pia, zinu rongo hamada zinu eze za kutuangeza eze kawumu zianga miziwa. Mkwa mba idha radina anu hili kakariyata na amarna mutrafiha, fafasa kufia, fahaka alayhi khalu, fadammarnaha tadmira. Harudi kula nakadina bidham. O arupi ya reka uwapini sesiole madhambi ya hao. Mengoni mao gabora wabeshe ya sikuloni gabora wabeshe ya wadembi gabora radanganye arudhi gabora wabeshe ya maji ya waruhore. Aminu man arsana alayhi hazuma minu man akhadatu zuma minu man khasafna bin arwa minu man agorakuna. Gabora o arengwane maji ya maji ya haya wangamiza jika umunu. Gabora dubilwa ni belembe. Wadembi za za tuwa tafanya za wangamiza pia. Gabo watubilwa ni mabibi. Ya waka wanji yanu wa bebeisi. Gabo wara upepo wa wae usapia wangamiza. Gabo ke arudhi wareleza. Emanu gama za usosiri hunde Komori. Emba kene timba sikulo ni andabo ilabe aswanro kama nguwa fau pia. Tiburo wando ya nga silipo na mkatatipe na sardini. Dizo kumunika na msi waki. Wana uliwase wanadamu wanu. Wanu wanzo nyumba wanzo maji wanzo mwenje wanzo akisea hizo rogo hizo. Emisada hende pia warenge wende zao. Wende watungu wa wana sardini na wana silipo na msiwaki nguwa nika omdu. Fasirabo. Ujubalu msiwaki uno weke utawo nyumba yyo ya daguha. Uvanda silipo yyo baka watu choka na janawe ya huangalia. Ulemba mkate yoshinde wende biyo. Izo nizo waka ufani. Na abu wanu wabe hamalala wabe hanugo za urahafu wabe hanugo za usitiri wantu. Emisada yyo pia hivewa. Wanama uwe nchwa kawzifaja huu nuraka undare deplaseri rengezi ndizoro wabeshe. Sha, mufti hadaza.
mnampatu fu ya bireze itima wode ya juha ya nzo ya jia eleze eza ojiri ya usuli wati. Rati wazini ndo wazandu wada shioni. Kutu kufantara wanu kweli. Sha, eba kamnone kamnambia mwenye habari za Komori mdoka na baraka na pare mwenye habari za Komori. Wazini habari za nza wa akli za nzo wa ilmu za nza wa fikira. Haina suje yo jabanu raya teknoloji. Raya religie, raya haina rongo. Emana damu oire. Ya dini ya tobeza kweli da hime ya rengeze nguo za jifirine za kulia baya ya durumbu ya matobana. Kama niyo deo yelezo kweli bobo wabari za Komori. O andu walona ankli. Waele wawo zenu kwa za dine madoktori wala wante juu bala. Wajiri mkasu ata unwe video inu itambali ya inga mamba oje. Mparando mada wawo de mmauzise. Shamtibuli ya mdubo kwa ikawidike nge pirizo au hazilu wangu fanyo malala wa ya heshe hitwa. Ata ya juu jaa arabia. Mtoja mtiye, wale kabula zima uskula ya some, yendo anza some, kulu andro binasi, mti muheze banu, tena wakati fasira banu, wanugari kutubi hili waoni, wajinga, wajufumu, wa malaba. Na mkira thibu habari za Komori, kanga mabaru, mabaru za muhimu kwezi. Beke tinji ya suje zinruaji ya wumi ubele ziyo, titwa liyamba, biti yujo yujo nambao. Mtoja watanjwa zanabi, ay kuna tovantara, bati yyo kitu ya mnaikoka, yyo zile mnaikoka, yyo zile mnaikoka. Eketa manungo kume niwe wazembila uzenraru. Nunde wana mawa nekeza wane shele zize. Shaside mduwa kukatujua magabi ya wapuswa dobika wadu ujua rungo eza heli wa tuine zeno kukatha. Abunge manu eleza hama jila siya. Tierewe video vano. Ekambra isangu jone so kangu dharau. Basu wakati yu amba hindi. Yewa. Wanungo tore yu hawa sainu hau. Wakomo ringa mtore yao. Ni baada ambaye ni mbe ujo parso wangu ifanyo bidia ulo awarofanyo rofanyiwa. Ala fwa pasanga mjifanya o nge ujo kambana ambe. Wanro hazi wenji waloko moribasi eze maliza oke tunde ente wakawaringu watu mwini kawada umenu wafira. Tobia za kishenti. Gebanu anasho hatu mwa tukawulu lwani do. Gebanu anahatu kwa tukawulu lwani do. Eka mwana mime kode ya dota mrumana mime amada ye mpashia. Hey, banunga mbaidu ambao ijieni. Gabumba ino mbao elegansi. Gaburugo zinji. Eba linu zahama jibo kubwa hamba ino mbao. Hayat. L'amru bil ma'ruf. Gabu anruo amdisha njema. Wanahyu anil munkar na uharazami. Anu gabu anruo atamba maji. Kwa tu shindo yinwa. Kwa tu. Kabwa ndo ata utobusumra ndo katwa tabusumndu mndu meko elingu jitofidi ya darege tiyo ya kojo ya kaze ya do unwa ya renge mikiro ya do mezaro le zaba asim ndo meka tu isata barugo ti parone sadara sabanu ya mbao al jin silfam do ufanya rongo hehanyo mndu mshenge na droit ya urenga mikiro ya heze mndu menge na droit ya wenda tijinda ubi. Ele yafanyi hazi, yizo yu haramu. He maradhi na yuzo zontipi. Shanga bodongo, haramu yyo, ukawanduwa juambe asibabu ya daraja. Shasi isi mrambo kwa, utendo dingoni. Utibire enzi ya yo dingoni. Uode mrumu shaka kwa jamba mdia dungabu, kwa jamba mrumu. Ewu ambo mtengele yenge ujamba ubiro dingoni. Mufti hada zangu si uho, kia rumenjizi. Mufti hada zangu si uho. Wanadamu mawatwania mashujaa wanraume walona mvu. Rilinda wanashwa hatu walolo. O wanashwa hatu, wananashwa hatu, wanashwa lola, wana hatu. Wala watu walola wande wapari yani ya kwa hula wazabadia na kwa uja wanabuzi. Wamama bwalala maidi, au mabuzi dume maidi, au fule mbili. Nyezi mguna risitiri, yari hifadhi. Yarone seza haki ya risaidia rizidunge, yarone seza shari ya risaidia rizitawo. Aina kaya mufti. Ya wala ya jamba ukana, wantika Arabi Sauditi, azalamba kujofanya jamba. Ewe wengawa ya buha hindi. Immediatma ibidi utowe deklarasyon bo mufti wambe ukana. Nyezi mwala anezi habari zinu. Na anangabu kawumu zangami ziwa hezi habari zinu. Mtume hala anezi rogo zinu. Ya abunga mba ino mbao majlis at. Taadib nga abondongo za utawandu adabu.
wazati waluko mori ya boweji eni ulo naraliku mekoto mudawala renge grupi ya wazadi wala ngutu wapashi ya na enda huluma kautu na tiyo na kukombro na zinkudu na dada karoti ngutu wa sekulazo no zito nyume ni manungu mwono la duwani wanode te duwane watoshele karito li leda mnyezi mkwa chokanta ya onese haj ewe ndibia la kukomate zinu awenye wanro ume rekazi fu rekazi ungua rekazi olo na mimide mnyezi mkwa Boka bati mdumcho udoka na haja na nyitena. Auka o wazade, wende wata hamba bizazi ruza hao, wajua do jirumidi ya bomna. Kabati ujomba unike jau, kabati ujomba uri jau, uniwale jau. Wajua jipata shikali wao hao hao, wanyuna mwende mwamba mazungu wao mwende mazilati. Jule zetuwa biya weka yao, mufti zike zijiri, yobo tiju hatu, gehula ngutuwa mbena mdunge azali, banga wandu wajuka ulisaidi ya na umpwani sheo. Wandu wadaza fakari, vayamba kana, no. C'est pas ton travail que va nous couturer. On couture à tes places, y a bidou qui me bobufti. On nous engage à boire un bière, car ça halal, on voit ça haram, ou d'amis, ou on a mauvais, ou mauvais ri, fanya bah, pia zenogosin. Vous savez des bourouhani, docteurs, ou des ambassadeurs, ou mokomori, et toi bien zakichien, si amada zinuwanzo, namjufumo mbeni de l'yarongo. Chatina, ou wa beza warongo, wabo, fundabul hakim, ou mdaza. O wajufu mwono wapatu funo weti, waregeze mikirongo ambao. Miti dena bilini na mbeze nuko zinu. Zinu bilini zambale mafundi wangu. Watukufu. E mashekhi wa hatu. Ibili zambale mamete ya ukana. Embama jankuli yu ambati wa yoyonde mwira baanu waka yao. Yonge juka na maungu, yonge juka panya jau. Yonge jodo wa hilu wakana hata. Kana upari juwa hata biro yoya bidi ubiro. Yode hazi ya juka ni yo. Uto jodo wa atashonga ya mdunge. Inu si jieni. Iyo maala uro wana jisi. Iyo nguta wendi niyo. Anuwa bula mmangota unu yamba udobira banu. Wo, engota wanta uchili edirishani. Jo udangushi yabo msinde waho. Tanyo na ujodo wa mmangota ayo utodoshi ndo anenene hawa. Ukekuji ukana udo wa rumada kandaru. Izo pia nguwa bukika wala zimaduwa ilizo kana. Atasyon, wanuka simulanti mtiti bidire njese. Bili wanadewa mwenjezi lichuenda ritanga nyeweje arudhi iloko mori yuka mwana mtuko sobira msiru mtuko mawala utrawa inde wanadewa jiperi metowa uanruwa hifa nufunga rubure apugea narikera adikwezi watukufu nima ulama unima kadhi nima mufti tobi amade nima nilunga mazawu ndo biya azami katinda nyeuka wandiza wanatawa nu wana wanuwa chuka ukati wanunga mazawana wanuwa chuka ondo alula ni watu hindi Ekanyi wanaume, njwa mjene do anrush. Gwana baha wanrush, warekeze mariwa, wadu mdola nipo, wadu mto lakini. Izo, ola imamu, yambaye imamu, dunga tosolizo, anruze mvu, eze juwa havu. Abati mdua mboti chao. Anruwa dasa. Mdungu hibo mdumshe, au mdumshe ngu hibani mdumme, gutatayo hata, watikata mdujo situ. Lelo mdumme na mdumme kwa jiba kwa jibenu wawo. Mdumche na mdumche kwa jiba kwa jibenu wawo. Mnamwana mshenge balaka kwa nzora likume. Edea ulele bagia vura uya vura uya ulo msia wa mvinyo ya nwe. Kajazi unta arenge Facebook. E nyewandu mduko ujaba ni moja motemba maji. Nyewandu mduko ujaba ni moja mwono ubu. Ntu mwona ni lelo. Abo kituwa hidi samra tujo nipara. Bami tina ubuli ya mdu ya nwe maji manu mimi. Kwa batu ujo leza ponzi. Mimi aramo kenjo leza mdu ponzi. Edea wa telefoni ya ulo neze nimero za hao. Okora wa jaja jizona abu. Ugu para udwamba imabanga mihazini ulo ya wendeza hege weyachi au hii mababa ntilanga njaba nanja unabama jina ila na wajwa ujaba wajwa waringa minayiro uwe mzima wendeza shaka wajwa Facebook mnama na mshia turo lwangu jo Facebook wajaba usoba nuhamba wanu wajomba wa hili wa mtu ya hiyo na rimeri filme rito we clip kwa kwa mababa ndeze suwaru kwa toa clip alafusi maisila murida zanga tungo utea kutini yo kutini yo kutini yo Abba tuere wa jau njangali ya wa rabbul kabe kena yangali. Unu msibada uwiwa. Waladu wa chukanda walime wa lowe wa wanilienti. Riti dara ulu wa wala. Waladu wa choka huenda wada ilienti riti dara ulu. Riti ulu harifu. Eba teke keri dungi loke wa shindi watawo. Eba hati ekeri dungi ilo mbrashi nda atra wawala pia shangwa juka mawa wanruwa hubo waze ze sipapu nene ze mortiseri.
basi kutojiregeza na kujitaboteze swaya wala ufikiri wala mnabogosi wala basi wala ngutorongeza bani haya mwanamume amadai wanondoshi mtu tanlora bwana ume wanwa chau wanaume wanwa wongo madelenka wongo na balenge na bala onroshe baende kuenda huluma mataka una jango twati yayo basi ya warede ya maula sindi Mwana uto biya medasini. Anwada zabo yuso zedara sani ze. Ola hedegi arangum siri. Wanu bwendawe. Idi di chao. Wanu bwendawe. Eti chao. Eti ndi le. Ge ulangu sofanya seri za za za. Za filmu. Olio ya hamba ukana. Hey, ye mtinu ya ngami ya banu. Nga wanro wa hafa. Nga wanro wa funga. Nga wanro wa baja. Janas kada mina mwana mamtoko. Furika kwa disi. Amba ida bel perdui ba. So tunguna heyabu. Wabwa ibati wana tukati mtimde mmemba hindu. Bal perdu à Madagascar. Ça va, outil de saison, vous êtes en avant ou tu vas en ouvert à vous réconcilier, outil de saison, oui. Allah. Bamagari, Aruma, et Gavan, Garuma, ou un adam, même quoi, Bacanari, ou ton goût à piso. Faria, Jana Magari, quand tu as des douanes, et Magari Sanu, Abu Fahman, et Magari, ou Yahib. Ah, ils ont tué les hannes. Ah, et la Bacana, on y caille par Yahib. Abu Bassam Tondo, et Nazan. Abu mjo jai kwa na mje misami uli mjo mnitsa. Abu mjo moro uli mjo mnitsa. Kamjani wana iku. Kamjani wana moro. Kamjani wana. Da. Oh oh. Gena hime bangu joja bonzami. Wana ungu joja aruma stasyon. Da sito lifaku wala e. Shangam nika waru mizinga waja iku. Ne waja misami waja moro unwa juani wenife. E iso mdu mazaki. Alafu. Waja wado tireja wado ila bali perdu. E yunu wala wawa tire ndobi. Iba yunu namo mozisa. E bali ila waire mwadobi ata yare Muhammad akasu. Ila waire mwamahamud. E mahamud wa kadap. E nika mchoho. Kamdo jo jamasi wa majama mfakwara ire mdumbishira. Aina kumutoka anza mwadama si mabale wensa. Ayabwe magaringo wajo ya vera waya topo shoni wado. Izonu gobukua wala anwa kubenza waje wale uwe. Wapara azali kabasi ajoro hina mnaida ni kondumi zinga waje wafume mjira ujambi azali. Azala kubani. Azali kwa lazima hundu andro ambibu azabe za ufanyi ba usisi za o andro wa na huwa. Ento jijani ulua wa wanidhara ulua na mbaya wa mafiti wa hafa wa uriparu wa bamba fatiha hata mba mahakama titi mba prosen titi keja ulua. Halafu andro wa waje wambi kwa ndzoni suali sezanfu. O andro wa dazangu wate hao. Na mbe panu mdole hama haya wani. Wanu inga wana haki cha wana utugu mwiji. Wanu inga wana haki ita wana ulapis. Wanu inga wana haki. Inga wadu wa ulua wa ulidiwe mwana hao. Eba ucho jisi je. Mwana ukajala ruma kodo kajahi ba kajawa mdoto jabare mwabali basi ngabo mdani kamru rusa ya watina bali ambana wale mwabali mpason chani humu mfume ya si makirinati ya ugazi mwati ya mwadangus ya utu ambaye hindiwe webo udugu amba ukana faringo rogonai enge utu kane mwana wasi wanzi wale usha atamba ya zwa bali ukane mwana huo mtata kutubwa na ule mwani vertiji hata ngamena mshu watulu vanu nimeri vanu ana bakana wabai wanu siku viri na ibat baba ne mwana angu atra waranzi wotrasi tim tata wala tukada huo nako ufanya exercise tuambe na mna naka enge na mparisa wala ziwa enge mparisa wala awula wafu kamu imagineo alafu wanyo danza warongo wamba kamjo ulo wamfe kamjo ufungu kamjo jambe panuwe uga wana haki chango rongo nai na hamu janabe kaka mdo gonai wanrujo ewe imana rungo wana hinduwe oya uliliwa halapizi wa hafungi wa mpaka no parjo nda komoro wanyanya ulo wa wafu wa saa watola mwazino wa saa warengo wa viole wa saa wa jiwa na muwa wa saa alafu hizo pia mzirati sangwa mtu wamba uhamba wangwa mtu kufanya maha ya wana na hizo mnye zengude hamba karika radhi mdo ya duangali ya e provokasyo ijiri ne aksyo ya jiri ya tungeza mdo ya lo nerve Bale lo ntina uli lo mwana she wangu au ziki wangu. Awe mwana angu ya ulwa waya fe ya timbwangama ya sisiwa. Riparise o warendeze nungo izo nje ni mnike ni mahukumu. Mwarenge mwene mawafunguwe. Mwende zao. Banguntu lo lele mwana angu wakati ya kahufa. Iba ashida parashada. Iba adziwa na muwe. Iba banu wa mdihi na muwa. Iba banu wa muwa randika waka mdiha. Iba akaje. Iba banu. Basi. Anjina mwenza akili komori. Iko bidia hisi ya kukana wanruanu. Waisangwa una mba dezaro. Kwa uma traumatize. Aina wakati. Awe mzazandobi. Aina wakati mjoi shire zina la. Faina asosiasyo. Faina makama. Faina mwisha jau.
Owenyi wa todo shele namna ya uluwa wano banu wa mparis. Haina katajo vire mbaba hanu ya unduwa yoto wandawe mwanangu ya ndazi wa namdondo. Wallah, yo mauve souvenir. Sija kukwezi buwa tukufu. Haina katim tatafa ina banu waibidi ya na omjini yu wano mdani yu. Boina katajo vire wano. Shide bandawe mwanangu ya ndazi yu. Andawe mwanangu. Ket, ibidi ya buwa toba ilo wampa ino mdazi wa todo shele wano ya porat. Wallah. Ibidi wa hanu fa ina ya bo. Watu baalu wa baki umra wa zewe ya tula ya tula wabu umalani yu. Ya tilubi rabu ya wana mnangama uwane mbato liya kazi waneze nungo isu. Aruma wanduwa ile wa wanduwa virili ya wanduwa. Apo ngeabo mufti baki harimeji zizi zambwane mru urende heje enyoshi. Ya mba nyoshi hala abahu turukunji zizi. Nara ilinge na muo utojo sisami zizi. Mba shidu wati na ishi ya juzi. Haba ni misishi jihata. Kabati mba mruwa mba tijawu. E notabilite ya sheo. E mafundi wa Komori. E mahakama ya Komori. O wanatu wanuga tuko brenda. E majumba ya wahaya nuga tuko brenda ti wanatu. E kuandro ome kwa wadwa jinota. Kwa ndo mingu wa ndo faitu. Abo magu wa jambi. Nono eni mdugene yengene luwa ya. Eni mdugene yendini ya haya. Abo sisi. Yo indini personeli. Yo indini personeli. Bari personeli. Sheka mnyezi mkwa sisi ya adhabu. Nge joni renga yuhure nge. Ida nazala albala. Ya umu salih wa taye. Nge joni renga remwe maremwe. Wodo upande u. Usikwa juzi. Tundana namwana mamtukuf. Anipara. Muna mlibendo baha jaki. Adhabu na mastahi. Aka unonesa rogo za husu zuki watu au zuki wangu idi o itandrae. Ukaidi kati konserne ne o ushenzi no uidi ne betizi ya jirisiwa. Ema elezo ya jiri abo tielewa ya ukaidi yetinde ya rengeze malizinu yetinde ya renge dahabu ya kilin ya hibi wayo. Shawa jiri problemu haukaidi, oimu anadamu isilamu, oimru ya soma, oanruwa mba oimru madilifu. Imru maminifu. Oamjua o, idi, oitandaya. E problemu ya jiri doka o wakati elezama jiri nilasiha, sisi ramba ukana, wataawanu ala albirri wa taqwa, wala taawanu ala alithmi wa aludwani. Awika ulazimu wa rambaku anfusakum ahalikum nara. Hawusu esheo shahe emeki. Hawusu o binadamu wa hatu. Haurele ya utinza mdutu wa maaya. Bati ya jazi wa dhahabu ya dhali wa ya jaya hentiyo. Awika ulazimu. Huwandu wa mnikanu aminifuwa wajoto ibali ya ujazabu waka ujamanga. Haina mdulo na mdo meki. Fanyo haziyo. Haina mdrubo ikaya unge harumwe komisyon. Haina mdrubo harumwe ya bikabidabe. Ona fe de betisi. Banu mtindu wa nutuwa maya banu jao. Awe immediatma ikawu lazimu. Ziki wangu hidi ya nasuhi. Ema na mshwa hatu laila. Waneke ni mdamba uomo mjini, uomo mjini, uomo mjini. Gena mbulio wa nruhanyu waduo wa nruwa hifa nufunga wanu. Yisonzi unambia wa ikoni na wa misa mihudi. Eka mwede muwa wandu o hanyungu wa jogu ulao. Eke mwede mfanya ushenzi ya rumamiji ya wandu bo majeshi ya ikoni na majeshi ya mitamihuli. O miji ya hanyungu wa tobe wandu wandu waji wajua wasisedaha. Tikeba nzinde zitobi ya mdungu wa hizwa mweda nzuwa ni mweda mwa wandu yu hohifa. No hibesha ulasha wandu. No paswaze teleza wandu. No violo wandu washa wandu. Tikeba nzinde zitobi ya mdungu niso. Yabo. Idi. Banda we mdu wa soma. We mdu mstarabu. Wao na wasadzaha majihama dalini. Ireri waifanya. Kunji ya rumarogo za tuhusu. Akukabuto johima uchukwale bunjili yobanuti paroishi ya mnarogo bokosa vapa. Uonese fikira basi. Holiho weti mrulo na lakilo meki. Weti mrulo na biro meki. Weti mrujer. Ena mna zambishi. Shele zahama ji walisisa ndo ukana. Upare mwini. Abanuge bidiyo urenge rali kumena tanu. Olio ya urenga la mengomira. Aweke kutulegeza kumena tano wapo basi. Yonele zawali sisa na tongeza ulobo ni uvumbu wa waina wakati na wena la ila.
Shale ile wode anzeze baru wa wode ya sinye wode ya mbeza buketi banu wodu wa wandu wa lomeki wa mtuhu muyona rugo zinja. Wakaba nomeki inugiyo na wa moroni ngiyo na wa mitami huli ngiyo na wa ikoni ngiyo na mijipia. Wode aduwa ngiyo na wa ikoni ngiyo na wa mitami huli ngiyo na wa moroni. Ema alani wa upia kasina wandu yabo. Anuwa mnati mtiti. Panato presidansi kapa wandu wa nazali wa juanza wa juwata suwa wandu ya zali hafu. Ema nazali wa zinunga wala wa zinunga mabaya wa inda mi do zitu hau. Aina bahanu kwa wandu watambi hao, jo wakati wa Musa alayhi salam, waka mrudae, ya tuka ujiwiwane, beti zizinu, ya mba wakala rajulu mu'minu min ali Firauna, ya kutumu imana huwa tatazati jopule shente matu. Ata kutuluna imana kwa mtuwanda mumrehi tuwabure. Abu ibidicha. Mwono wandu wakada wana Yusuf alayhi salam, wananya. Abu ambana mumteka wala wana mumrehi tuwale ni mrehi, na mtufanya jao. La taqtulu wa atkom zibale mtimrehitu ko alquna mtumrati baba hanu na jau basi bano hata asumani azali kwa baba banga baba asumani basi ngai watambisha banga watumba wo baba ngwa asumani joki mwe na asumani hamad asumani ali asumani abu do asumani do vie banga do tsotimi za asumani azali asido la pisiwa shau ko taparo mwambia utido uwa changer les dina do mba ne tuez pas les gens. N'embêtez pas les gens, ne licenciez pas les gens, n'enfermez pas les gens. Soit bien amené à Tartibu. Chata yokutu yamba, à la fois là où yamba, on va bouchaba ou la pizza. Eh oui, ou tu la pizza. Kouda de Joan Diaokana, s'il vous plaît, son excellence, l'imam, monsieur le colonel, le président. Il faut libérer les gens que vous les avez enfermés sans jugement pendant des années. Pourquoi licenciez-vous, son excellence, monsieur le gouverneur? Il n'a tout quand à moi, mais moi, pourquoi il n'y a pas eu jusqu'à aujourd'hui le procès de ceux qui sont tués, assassinés, violés? La musique, c'est attendre de voir les titres, attendre quand le général, le colonel, le fondi, le pire, comme tout le monde, c'est qu'il y a un lapis. Chez Kakoudaton, il y a un kalima d'imab, miminaba, ou fanyana, il y a un doanim, ou fujari, ou fanyana, ou fanyana. À la fin, on a dit que la pizza, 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 on a dit Gamona, ngaiba ngamelo au na fiki wa kwakomuri wan. Uti la pise ja fahar. Chatu amba ukana. Non, ça va pas parce que notre pays, son excellence, tu nous as promis qu'un jeune ait un emploi. Et donc jusqu'à maintenant, tinde jeune, tinde emploi, tinde enfant, tinde bébé pi ya wangami. Ou promettez nous gozinchi. Jusqu'à maintenant, on va l'hôpital en 2016 à Talelo. Il n'y a pas de temps à 18 mois de préparer les gens. L'hôpital Yamahamine, il y a des gens qui ont été corona, des Asie. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des gens qui ont été en train de wanuwa jo jabu babanu wanuwa nende hamala babanu wanuwa ngami wanuwa tina mana autoli bandu bi wa Dar es Salaam isopi wanuwa tusifikiri alafu wale waishi wala jana bakana kama shahidi wa Allah ya rabbi saudi tu amba ukana ngari jo wa parezo hawan yodi ya jaka hamba ara rabbi saudi tu amba kwa jukwa wa parezo hawan hawla wala quwwata illa billah basi na mwabioni. Mbavu za wanafi kwa dungu ujaba anu, ujaba amba ukana. Aba anuwe problemu fakari we na haki isha wana utungu mwenji. Wana mana tujuka na utungu hitu. Mimdu na tujua aruma mnati. Ritona problemu. Ritona mipaka mizimada sinati. Chasi wandu ratoro wabari na maana ntuda. Watoja mdu ya naezi ya abo mahana maha ya tona barugo ya ifanya. Otoja basi yede ya mbeba ntikanti maha kumetifikiri. Enamna ya uso venti inu. Aba sa inu gamina experience. Otoreje imdu fumu amambedu me ya kananza ya utubula basi ya toja tulungwa kumori wanu ya todara ya sijine miji hatu ya wana ya siwafe ya fungo wa baki ya alafu izwe manamba chukana utungu hindi
wana shoha tunona na shoha tunona wa upia ya lazimu wahu wanro umewasheo riwaloze rifu rishukuri yeri zine riheze rijibiwe ututa basi jari hunde wala wandu wakaubidi mufti ya warongoze hundi ya wala mufti ya siyabo enungu ya luni yungu ngutuamba wantira tila Arabi Sauditi wawamba ngotukote watiri ya pareza hawani na pareza za binguni na pareza nte hizyo mtu kutuka usambaji buwa komori hizyo mtu kutuka usambaji Evano utuwa zama na mshia pasanu arore jeo kafiri limuwe yafe mkukana ura mdu ya mdoli. Izo li zaribakisha habu. E zaribakisha habu. E utuwa zama ya mdu na tomu wa yafe. Mna mwana mshia. Waje uruwa doba kana biayi dhambi yungkotila. Sika uri ya utuwa zama ukale sibie ni baho bangu wano wanaume wajoja wa mdole ni. Wajilola wa basi. Wanaume wajo mdole ya ningu wajilola wa mge ya habu. Na mtaumode mwala lebaizu nde zama mba mdu wa ukana baraka. Haa? Utangani ufumdu. Izo tuwa biya wika yao wika ulazimu. Oanruwa zilani. Abu gawa horejeza husomeki. E problemu waifanya abu mtukufu. Idi do ukana husubuti. Ukambie mwenye dhahabu ya ukana ngojorenga jau. Mwamba ngojorenga kenzimili. Ebani zabaruwa husubuti wambina mlai. Ezo zihusu. Kurante usikuwa jokali mnjili yomenda wangarwana nyuhoma hadisi. Watrawe deba iyo. Waambiwa ndo wanengeta habu na mnikema na mshia wala basa vapa. Maurisa. Bangeri posheo. Ikema nukweli huo lava. Ukanaga mjo utowe dhahabu yinu. Usiku kada. Ato usiku waliluwa nubasika mtina rungu mazifanya. Rungueta bayibu itijao na mkelata. Bayinu madharao. Bayinu tabu. Kamorali swali hima amidi. Usiku wachana. Aina mdo atuko partaje fotolali swali. Aina mdo atuko partaje fotolali swali. Uwarumu maamidi. Mkababa ubaingaru mumama jana shenda enutuele wakawa ikatina ruga ya juri mredani abu mana hanyu. Abu mana hanyu. Chantu kanzani mweneseni e diferansi ya manadamu wanzu ya rengeze na manadamu ya jaya menye basi. Ya jaya menye tia wandu. Nge kwezi watu kufu. Arkeradhi. Riremye zimgu. Rijue ya ukana. Inti denamna. Inti dena mna. Kwa wana mananyu wa dhulumiwa, mdwamba na mziyo dhulumu na mnike ya kia. Upande uo. Sikanzani wenesi ya ukana mtume hamba mandakha la mana yugnihi. Ujoji ya nugo za tumuhusu la kiyama la yurudhihi. Yungu mdana na nugo buko kana ujiwanizo. Abo, yonesi ya ukaidi, katina biro, katindri ni wamuonisha. Ye prezida wa ukana maruma mahadisi. Abo ye wa ujua wambi ya laila, bwela isa vapa. Sava luen. Kana ujua udorenga dhabu. Surtu! Wakati wanduwa ishi ule mengu yoka. Eba niwe mapesa mnikawe federasyo. Ea nwe ado. Chikiba niwe mba dhabi ya hangu muirenge. Tena mwenega mwenega mwani kemdo jone sa ukanga mdrenge zao. Kudu pande ya lazimu. Ale londo wa hulumbe. Lengwa libi yao. Wanduwa mpira. Janati wado. Wanika mdra utubu. Wallahi. Eke ya tulazimu mdumu irana nyi. Rana zali ya jaya mtani. Ya jabu majwa ujwa ulamuha. Aukema ka ulune zidu. Banunga mtuwa ambo zidu. Ikaba nitoke zimtabisho ni mjoka mshanshi. Shanga mtumwenda nwenjeza. Wallahi lazimo komori unafiku ulio. Enga mwana wala sedali. Eze beti zino umaguine ze rugo za misho mna ijana manole. Wallahi kairi turki. Ango pasha basi na midunguru na fenti na juzi ya nwenye. Basi watu nja mbahu marumwe enti ino hata basa arumwe. Ate mba mpira shonga juzi ya kawulazimu ike. Wala rambari sari dekole. Aina mdwele kutole upate ula. Wemno mewa. Yona ilazali. Azale wa komori kwa tumre kone sena mwage prezida wa vice prezida tatini kwa daraja aruda pulo ayusha yu kwa jazamba. Seda thumani uti ya fa udo harumo mpira wanuwa ulana uhifa harumo ze machi kamtushi na mata security ya bilida ze machi tile majeshi. Mida fana wanuwa elimine wa zemba huma zanji harumo spori. Ujamba uno mewa prezida haruma tijenda hubi tena. Baho wa anuwa ujwa magabia wa usunda hubi watu uyelewa. Wow, bon chance. Kete hau. Yoda ila mkoba inge mdoda wano mru atire foto. Ngomshana ni hakanti mkutro. Wow, bonne chance. Mais c'est pas nous qui avons automatique à ta jour, mais plutôt bonne chance. On va voir plutôt. Wow, on a un marché de toi, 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 on a un marché de toi. On a un marché de toi, on a un marché de toi, on a un marché de toi. Elle a ma position, wow, tu es ravissante, voilà, tu es là, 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 tu es là. Namdwa gala tele kwa vate ate mba igopia. Aime namna ilava. Wow, la belle, la mignoni, la tsa, la elegante.
unafiki kwa kuamka na la shetani wewe umeanzisha prive ile shefu basi roho zafi mihono ndio wakapa banu chao chao ndio bata mbida shao kauna na kupia rendu zangu re adire mantani re mjedi na mjeba hunu ngapo ngapo sherenga hunu yuri comporto maro lini na mdoto unafiki kimbra onorongo arume Facebook changer les dina wa meti chao ekengo ono kana fahari ngula pizu azali ngeuti la pizu azali cha mdongozi ya tartibu wao banda wewe na akili usomo wewe tartibu wambe kana son excellence fakhama turais maali alwazir kamaridin ibn saif mitu cheo mrani kata wa paroka jao ngamjoto kaza hizo pia mreti fahari mjinga ngamjodaza sheka kama lamba mdhramu utofanya chao ndio nipumbwa chao binga mina mabandi ko ninga mina mabandi mitsami huli Kabata tamdumzima mikoni anje son excellence monsieur le ministre le directeur le DG de la douane le finance on n'est pas content il ko bidu changer wana propos à la s'il vous plaît kamjo tofanya namna hiyo et kakweli shamrati yamba bwana kramu bo mabandi ikoni na bangwa bo jau jau faramba emana ulo mjo bilindi bo mshenzi subuti uri ba uso wo uline de mabandi baada wa jori bwa hafa Oh bon faru wewe una pizza bon wewe mal poli bon wewe jau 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 jau. Shaona yamba ukataka mina mabandi yani kawa ndo wajao waliua ya terpera roja waliua ya mtu alimwazini yambo anise mali ya dazae kabati ucho mbauso ya memnaka lima mzima. Nimnika ni usuru bunja ngami na usuru bombidi. Tita one room ye inu ya mvu inu ya viola mimi baada mi guguru mimi na mdozi mimi mjinga mimi mhaminazi mimi mtupumuo na mnibudi ya babinu mimi. Ngenyi hiyo mdumi yao dai. Innal munafiqina o wanafiqi إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى ونفيك وقت ولا يذكرون الله إلا قليلا بذا بذا بينا قاتي هرما فهاري وغانوني مداراو نوفجاري نويتي ندلوما قاتي داونا ولا ودلوميو شانوا جوجانبي بانوني ني دولة كمان رتو مانكارياني دابو مدام مارنغا ولا ما باندي ولا ما باندي ولا بودا بلا مدام مانا ورنغو هين تدابو وانتي نمو جوي وانرو هيفا أبوكونا ورنغو كوي على وكوغوتو وف wakabo wafuze mfiobi kwa tina maji wafanya rumwenti iyo kabati uzambu hamadami mungu ni mwadu kwa steban wabuwa wila ashira fiemba bina mwona jao ashira fwasa yo wamutikudi wallahi ngega ti unu ti uzisoka nabofa angapo khiri ta inu vano hebu janza yedenda ti janza yede mitami hula wiko ni yode madurato oburo yondi wanazago Ngea bobo ni jo wanti zo mjiwa hangu kheri. Umundu wa nimbi. Ea uwea uwea rendeze mbizi no mjiwa hangu. Ngea bobo mitina ka ujwa wamba ezabari wa rendami. Apo uwe dudaba hatu. Ramba katanzeru wa shiwa likoli. Ah yeke napuka hundu. Warengeze plasi wa zivuli za wandu. Warudi wa jawa zire nge kwa tungo zihuza no zihu. Iba no zihuza no zihiba. Lelori nja verti jari amboda leo maluzini. Lelo tichida hobizi rwa utala. Na tuwa mbekana zihema chikizi ewezo no go. Gara tuko turumo o wanruwa masafari na sababu nimbaza plasi zino. Gara tuko uliza wanru diri zirenke. Jizu uliza wanru diri zirenke. Jizu uliza wanru diri zirenke. Genyi mkwanze ikoni. Kamtona kaba nunga sima mali repite. Enyi wanru mkwanze mitami huli. Rikana bagalawa ya wei jaipulwa ni mafujari. Ntoto wanru hindi. Malaba ntoto wanru ya ladapi. Nukwa jafanya inuwa juwa jo usekuwa inuwa mina reti jao. Emparona aeropore ya suja razi wajao. Wandu fanya yinu ikapure nga wakati na mabia baba sangari transfere o hundu bo wajinga. Ya bo faribu lilo jijinga, lilo daba, lilo jijufumu wo, lilo viola, lila pisa wo. So wane sa wakati jao njena mbiaka yinu dorongo wandu hamadola. Wana atu watuka urenda maudu o Facebook yinu, wanjia wandu wanaume watoto watiti, wasoma wada wana watoto watiti, watobiyambi yinu. Mais moi, je vis au Comore, ils le font. Moi aussi, j'ai le droit de me marier avec un garçon. Et si ma mère ou mes parents veulent dire quelque chose, ils seront en prison. Parce qu'ils veulent aller contre la loi. Aucune au-dessus de la loi. Kabatim Juma ou Echari. Avant de dire que je suis un peu plus de temps, je suis un peu plus de temps. Et là, je suis un peu plus Surtout, mais tu es en train de me donner des leçons. Vous, au Comore, j'ai vu des vidéos. Vous, ils le font aussi. Il n'y a pas de soucis, ni le Mufti, ni le. Ils ont dit, je comme tu as un bilou à basse. Ou à Nawash. Je ne sais pas si tu as un bilou à basse.
Ha, mwana mdu kena mdu mchika mdu makuro shea ane mdu busana ane ja. Izi nito biada zibizini. Uono wana umegu atiro mafoto basi ngono mdu azi. Ate mzi makuro shea ata ufikiri wala are mbani paralizi. Amdora mtu ambaroni gumbalo wende. Gama wala katutu ahwede. Ula mdu mbele mdu mbele wala wale mdu wale. Uono mdu wa shiwa zingarana wale mbele ana atango wa mabala ngono ene mdu kwa msema nyani. Ewa nito biada zibizini. Ewa nito biada zibizini kwezi watu kufu. Panunga ria uri tujue ruwa baba, nchue utokanza dea fe pinda ni dea fe. Owa utokanga posha ulongo tujue dea le mati na dea le wanzue dea nukotu na dea hanwe. Aina mbune dea le chue ansao. Eke nga botoru tungo doado vira bari ni nana batini iso saha ho ewe. Eke nga bocha ucha iso aina mbune dea fanyi iso ansao. Cha mrudi sena nga mzibenu wao. Nga mzibenu wao alafu ea atabia mnyezi mgujeri shichi yepan. Wana shatu wafuono roma hao. Wana na shatu wafuono. Epa nongo chuko lula nidu. Ukwan Roma tu anda wadua wale wale. Wale wale hena mnain. Mpuche gugugu. Mwana mime gujiba haji ringi za ato fikiri wala. Si mbuku soto mchana nebe hati kaele usu wa sabuni. Mba tawto na mwrashi ula awe mwede na maji. Wale wale kato mchana aina dakika jangu kutuwa kutuwa rege zizi nda zim. Gama wabuwa imila iduwa wako. Ala fubuwa magabu nkode na mnain wadope usu wa mwa wanao. Mba na hii. Areola mna bibi ambao wale wanupia wafungwa hapa abongo wazolifanya roza kana nilina fungwa ntijodo ambeza kweli. Mna bibi ngwa zoya nipo sede nila alina fanya roza kana nifungwa. Awanupia wafungwa badi yei. Belu wamba wakana wanduna wawami imi tamwani wawwe ni azali. Wanduna wafunga wawo tamwani wafunge ni azali. Wanduna wa imnaria ni narenga tamwani renge ni azali. Belu wamba wakana haina narenda. Izo ntofanya izo azali ya nabia. E hazamba ukajaza mbabu wakumori. Ya zamba kukaja zamba. Awa yede yaka ne defense. Yede yaka director de cabine wa huswa sumani. Anungabo mru lokomo ramba. Si majeshe kerisia olio hamba kolenel. Au son excellence monsieur le président. Basi mbaba lukumani mru fikiri mbaba. Elala mbaba mbrila na mze jimba. Mru fikiri alafan basi putan biyata. Mru rirumo. Yato upadwa. Shambaba lukumani mru fikiri mbaya mjomba. Mana muhada ele kalima wiroge ni chungo msijini. Na mkazane buwa kumori. Na mkazane baba anu wajo ufama binda baba anu wa sibabu hamu. Shai haka mhimu na kwa vijanje na beba anu leno. E prosege juwa nisa maudu. Le ndi. Na mjuhwe maudu mejere le rahimile mahakama yanu. Be inge siwa kumori gara juwa iso ranzao. Jo vujir ono de die ya ukana. Rijo impose ya buri exige ya wakane bano enti ya emeni ya minister ne delegation ya hao. Ya le shirika ngilu nda tile mafoka wanu. Bawa wanu atakwa utu ya nduza wa concern. Ibidi waje banu ranzi wajita excuse ya bandrati. Banu wa ifaranta ya renga uresole dema zenda bozinu. Chasi isi riso johuja banu jera exige riempose haki ambasadi ya emeni. Wabuwa wila. Bainge iranganyi emeni. Sha ule mengu wa soju wanakana wa kumori. Kwa ati radite na ranziro sikuwa lelo. Ganzo wa dojuwe ya mviwa juu pashi ya ranzi hunu. Usa na hubini. Au kasi isi rofanya destination ya hatu. CDG. Ruasi Charles de Gaulle. Destination final. Ezekoli za tuzo kaziwa. Destination final. Da hu. Moro ni haha ya Prince Ibrahim. Abwele leka uja unibahiza haruma. Envie à Fagnon 2020 ou 2020 ou 2019. Si c'est comme le Loliba, ils envie à Fagnon aux années 1990. Et après, on a donné à Hafe. Avant que, lui, on a la Zimio, on a la Sinambassade, on a la Sinawanadam. Et à Jali, on a la de vous cacher au moins, on a pas choisi de nous tranquille. Et que tu vas la gare, Ivan. Tu vas la gare, oui. Ah oui, la gare, on a la gare, on a tranquille. Sheketi bala bombo achile elinu yeduko nwa swidisha kodo ebabanu ebalinu eketi pasi ya chombo shii ya bomi sina kwa uparuka tranquili deja om safara yo amamdu ya hibatike ya pasi ya chombo achile ekwa tuwe ma kontroleri eba chao chao basi ma biswanzi ya ukana tu pay etike tu voyagera tranquili. Et que tu pas chambio à Numeni, tu sais que tu pas chambio à Bombo, de ce cinéma. Que tu pas chambio à Fagnon Numeni, tu sais que tu pas chambio à Halle,
mkenreti abane ko tidi amvio kengi na problem ye udo ka nyimeni na ikambi ye udo kaja mtomyo mdilo sino ma dawna ari ba dunjo ma kaja namtamude malale mdeti babanu mtibure mtkorinda malaba mwe mnikori ali mjomdo rinda sinema ukana ni pa janvier ya fanywa ozane 80 yenge tikap kasawani keti pa ya airbus iwe kayao ezen go pia ke detecte wa ya ukana pina yo ifu hoye de jau jau e shile banga ona pania jau yo de technology yo de nyumeni kamdo mbo banu kwa mitrakil a essence inu isa afiche banu kena buto inu mdo dar tonziane mafurahi sa urenge e ubalabido natemba mafuro bele gari lisa mafuro nda hubin inu ke amba ukana attention kawe na 60 km Avant de rassurer, c'est un vieux joli bali à Moroni ou à Sudi, Paris ou à Sudi Moroni, Marignani ou à Sudi Moroni. Chacun a eu joué, Gabriel y a exigé dans Paris. J'ai fait attention, quand on connaît la bêtise, quand on connaît la bêtise, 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 on Et on a ma juge, on a la rouge, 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 on a Kwa cha parofanya kwa yaji za masihu, inu yoreri ya pilotaji, inu yore, izo pia. Wawajwa kwa kasikilo ni nuambia mvio ije, abo yu yoti problemi ya tusira hafa. Abo yu problemi ya wala wajuse ya mvio yono, wenyi yono waka wihanti. Wanu waka wihanti warota kama tuwa morongo. Owo nye nti ya kaulazimu wa itaho, andre mabinda hatu kwa hati wa morongo. Lelo tijati ya mterpele wanu wanu wa hidi. Harifi ilan. Wakamalizi njika kwa mbeze bagajiri ziranti. Ayuto ndahabu. Ebi bagajiri za kane dahabu. Nezi nduneze trakane. Nezi nkabu ane makoti. Ngabu wana kutia. Shema pesa ne ngabu zikuba lwa ruma. Wana mdini watiti. Ngabu ngamdoro mwono pesho ni basi mrenti. Wana male ti neze sakame za kane dahabu. Neze male. Izo ndahabu. Izo ndahabu mdahabu mdahabu wa malaba. Pahiri joshinda riziju wenge mja kwezi. Rendela chazi ya kizatu. Riti ulilonga sima rangani. Ari watu kuto waze koriba korida zibi basi wakamzito anogwa juu na wachanzia bumi jamke kamzi zoma tu mabilu mda juu na maleti yata galawa wakati Ethiopian Airlines ya hawa ngabandwa baadhi dhabu wadu ito o hanyani ezimbere zilam uchabala kwa tu jangwa zito na uwalawa sira rumeze sili pona yusu gejuzi maleti inu oyakanza japani ya amjua kani nuketi na mtini maja anabia wanu ngamado na waya wani walane ni wahohe wahumea wabonga mjoka patron izo pia izo nongo boko ika ubidi wake suivi mtikilika neze maleti zila neze valizi zila pia wazira anti zende na maji zabari mluha mamparisa wanangadanga mbrene mlo kama wadwa chodo nwabalaba izo timti madami mimi basina mkiratibu wa komoro usukua maudu mananga le prosebanu jeri juhe meye Et quand il doit faire comme Tina Jano, d'assister au moins, il exige, il impose, il dit, je vais voir mon vieux, ma fille, c'est un rendez-vous, il faut que je vous accommode. Il y a des bargonies, mais on. Il y a des bargonies, lundi, Maoudou le 16, à Roma 13h, porte de Clichy, je vais rendre Raoné 16 tabou au cours des arrivants. Rione majiji wao ni waura mekana. Ebano wenye de shirika ngwanda huyu wani. Bananu madharau. Baiza mavoka wanu ila zimandu wani. Awa isaha mwabia hende ye. Wandu ula harifu inti kato ya mdu ya buwa plas ya mdu ya buwa jau. Wanu wafandu jana na mengo mengo arumeti hatu. Waniko bidi wanu wakumpanya wa ii parti civilia wala rido wao ni warabu wani. Shatindo hatu tindo wakapati ya hatu. Wala wani kweri ya likapati ulo na janasi. Mwenge yone babi na kanzani mwabia ni banu ya ukana. Zinu kwa kituwe danu njeza zembi. Almurado si kwa jana. Wajiri nungo mkozi nijibi ya batambo wafanishi ya alliance. Ya bandu ya wanadamu wa wanao na ufujari na udhulu mazifanishi ya wansiju. Ikayawe makatiano. Watanganyi ya haruma o mji wa Marseille. Jana iyo waelewane na izoni zora kauzanza. Rikanza o anru wake wazima waelewane. Miezi mbiari nikeza kheri. Mime mdu njo mshilia. Mduri wanao mwana. E mwana ama barufu wakati mabubaru. Shideri kani madilawa lo siza bufa. E banu jau jau. Shanga mdu kabarufu kaja uwa mdu. Kaja viole mdu kaja fira mdu kaja
aweke ambati jao atamba kuto ulawaya mzatza henda rengo abali afungwa jambaba hangu wenda rengo ndoko hamadi zoka sendiza jiri eka jangu rongo wa utungu hai eka lelo kandida wa awe shefu hao awe fundi wao awe doa mana hao hende hare nguwa afungwa mba odo mdua sisele zahabu nsijuwa nupia na wandu ule mengu pia nguwa wajufumu wone mada mba nguwa ya uka ele zahaloko more ya janiloti sambi shanito jara mbikana sambi ya janilo abo nye o andu amba emana ulo mjewiri hindi emana ulo na dharaw hindi amunga mtuja mbibaru ufu harungu wanai shaka mna uona uka wauliliwa wadharaula wafungiwa warindu ati hindu wabwango wanzo wa rolo hizo zuni zona kahanza ni zone sebanu amunge babo mkaswa mdu waji banga bo mzaze enda kamari ngufanyo cesarieni pale mwanange bala ari enda jibu wabo mzaze wuntu chwa labu mdahubi haka ufilme yabo awa iwe hafe sibu aiwe haiho iparisi wani wangu base mwana hea kabala emanu mama gungurendo hame mwana hede kwa zubabo ya rudi anjo marumboni ya deza hee ya tike na muo mzaze kusomdumi sewa ari lawa lawa abo o wadunga wajua mbayuni ukiri ukiri bas haina usiku nga joto kamrante kenga bo mndu ya rele ha odo zitambaza ekale luna kimu ende afanya video ni wadzati no mtsele mdu partage no Muhammad azinu mra mobele ya dunwa mnyezi mbia mhaulia yari haulia yari thibitisha utokanga ruma njema mguya mthibitisha utokanga rumambi ya mhaulia kwezi zindi zora kanzari mambien na mjwere ndira wane bwana na mjuhiri wane nufu jari. Ba, wallahi. Tallahi, keri da zena mnaini. Ekari tojo jitwa majitwa boko. Kana ukana mana. Kasina gashi, jovu jiri ya ukawalu wa rabbul kamba. Ekari yone sa ukanga sima kosi. Angaranzu ya kia hatu, rijibenua, narijo yenshindu. Ekari bakino unafiki unu. Otole zina danyine umroni hito, muhibiyo ni umdara, uninezozo ntipia. Narijo ula hasara. Ngarjo ula hasara. Au kele gashirinu ngarjo ula ndia jaimeni. Ngarjo ula wari feri tuwa rumankodo. Watilwa faudu ana mdafana boko. Kabati ujo fikiri kwa moriten. Deja wanruwe njigo tuwa. Hey, kuna unishishige mwana. Aina mdugo tuwa. Hey, kuna ukiruwa nishishige mwana hangu. Izo nizo ndo wazambao. Aina hey, kuna ukiruwa nishishige mwana hangu. Ewe ya rendeje ni msi hao. Anunga mazo ni pashi. Chantilo subutini mbali asenda hundwa ni zafayina. Iyo mauvaise reputation. Li detruize nti ato imaji. Aina usiku nga rutungo uwelele ya mru ya ulo ya hafa. Umru ya fabarini ya umru ya zimuke zjaka ya mrete sinema. Mwa hata mwadu amba wa ulo wa iwa ya ulo anido. Aringa bumbu ya parupari suwa jao. Chazini uzijiriyo aina usiku. Wafu la waja, wafuja, wafanyaja, yo problem. Yo problem. Zinu muftili abidia zambe, shakaja jo zambe, hauka nge ukipe. Auna mbea mdobi, nge ukipe. Katina nafasi, wede mkalimani wazali, kana amba toa biyambi zijirio na wamba ye mufti. Apo ima pesa ulibwa oyo asibabu de dini iyo dhuluma iyo ribabo mufti. Da ono wandu walibwa asibabu de dini ya kisilamu kwa mwori. Hauka kamtuwa meza dini na wanga mlibwa au ya uka mja ya abo mdo libwa hii dini ya kisilamu. Wandu waka hey, daula aki kejambe saifu ndi ya dumiziwa. Ala wala ini ya watiyo mwani kwa nzao. Na wambe saifu ndi wa. Nga mwona uoba ya mkusa idio fundi wa nge video ya tolo wa. Ila diyo wanto wambe. Ewe mana tuwa baka kwa ndoa wao hifa hindiwa. Utambi rogo za dini. Tuambi rogo za nki la uke na mu. Anu wa matuwa muwe pinyo no ula abano fumu wane za itima. Na mazi kandu pia warende hama hindi. Watuwa tuwa mbeka. Aida ula kikamitambe za ifundi ya lumiziwa. Kwa banyu wanda jau. Banyu wanda jau. Amjodo rumiliyo ananga nanga ne za cinema izi. Shai ujo bila wanu. Ujo tobo hai. Ewe mana kutuwa bahidu weo. Nga wedabe akutu juwa nje manami. Shangu anto ayye wala kufikira kana. Gwe shio mnabibi.
umbenu kwa bo wanrupia waya ula akiwa fukwa badi ula ula kataparu fukwa kataparu kana pros. Ou aussi quoi en droit à Romain conférencier là, Rifania Kumbili, Kadamina Motum Haha et en autre chambre, Namdiri Biro de Bavon Hunu, ou à Wachabal Balay, du concentré Ribiro Hunu. Ou à Tosungu Yakila, téléphone à Witi Tiboy, téléphone Ida Gouai Pasula, et là, il téléphone. Et là, comme à Tama Passia, on a d'amour, de Margao, on doit m'en voir, ma passion. Yamna dit tu as jani babé sa bonwa. Amenge namna bile mufti mwema wema mwambie ukana fa ya hizo njizi ya haba bofuda Abubakari daun wana nyuho bari njizi amba ukana halaba horanti railinge na mu halaba turuku njizi nyoshivo nyoshi halaba turuku njizi. Narai ilinge na muo yeto si samizi abange bo mufti buli watu fumono wapatufu wambeza uswe ili munedini bahwe wondo wadohamba ukana mvoti ya zali banga kabwandwa tukanza uri saidi abake kamjovoti kona saidi du wandwa ile waya ukana sidi rulone le gashi longwa oni loranzi hale no kwatsina wari renda wandwa jarenge le gashi latu wadohamba ngwa ribao ide madi wa hensi hatu nyinyi. Il est mal dit, ouais, c'est yo. Chalero, on va y avoir quand tu parles de la cathédrale de Nasuk, on a ma gondia hat. Chalero, tu vas quand même dire à Zali. Et quand tu vas dire à Zali, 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 tu vas dire à Zali. Ukawa wao ambaye narihimilie imamu heze jitihadi alonizo odo mufto subuti ambaye jitihadi azali alonizo uwenge na jitihadi lene kati ekati utuo anza mahala palo swala ndia imenye bobo funda Abubakari enari ari jitihadi azali alonio wamba nguanzo wajari saidi hata ezi hazine jo kazi nji hata kamna unda kamjele mwadi tawa nduyo wajwa fanya kamjele mwadi ngemori sabi na mjele fanya zeo nubuwa mwamori siye ni majipsi vani tobi ya mada zino vani zize kazi mtambisha na mnambi ya wanda ukana baraka vani zono kuzike zimtambisha wabicha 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 uka nga mjoka na pari za hawani wani tuyo no pare tiyo jana wani mchujuwaze gino nda huwele foto hilo wabuwa bila hata mdo mtote hata kaka mtuka utina pare zao bonti na pare za hawani na abo iho mbira umoda mozungulia uho ranzisho nga na hakamu alafu mdungu weze ya jewana jambe kana nga mjoka unikuwa jao nga mjoka ufanyilu wajao. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun yak olade mufti ya bidia rambie ya mbeti chao amunge yabo watukufu zino mufti kana kwa rojo zamba wanu maislamu ijo kiliko wenji yabo wakwa tirabi emoneza jiri lelo fumbu na wakamja ziona emoneza jiri fumbu na wakamja ziona izo mufti waka na uzamba emufti waka na uzamba jame yambe hindi mufti yambe hindi mufti kana hamba zino shangu jodaza. Mtite bal bala rumwe enti, pane enti inu jau jau. Mdu ya tuenda ida tambazi wabure, o usobasi ya rendu wati hindu, wakomori. Eba nuka si wantu hindi panu kwezi. Abunge, na mjabu wakomori. Jeri laani, usikuwa maudu. Zimparen. Eba na wende are mwaba tambazi. Tuwa na mwane wu. Na mwane hanyo. Ya Kenzi ya Fikiri na Mwana wa Habari. Abenge, mwana wa Zajir, ya gendarmerie, ndi polisi, wanataka wenzingo, wanataka kuroshe,
Yabo ngamona onyi madomana manzo manilienti manzo msoventi imbajini tyo iranganyiwa ibaba wiranganyiwa imitsame huri iranganyi aina bahanu wasisidzaha obaba hanyu no adomba hanyu no adaza hanyu maudu jumwa ekejabo ngwadoja warenge azali haje amswalizeni mzine mledanyi naye inde resulta mpanao Bada ni soza mhunda ni buwamba jini moti pia. Maudu ngototo mhunda haja mjimti mwamba jini abo. Mjuha mwode mwimili ya mdozi inano heza. Jawa ikoni izo wafani. Kibani kwa chuko. Mfani, bani kwa chuko vizia zabari. No wajotambi yao mwajibi wangu wazina wada wana wada wana wana. Haina usiku o andu wanu wa sodobi wanda u andu bure. Famba bunchili obo prefe na amrisho mdendo andu wao. Shama udu za kiyama andu onja mdoni babanu. Ise zamba. Si samba juu zinga bado tukanza waelesha hiyo maana hao. Haina mwanadamu utoi silamu. Mdu wamba mguna hokowe. Mwadiro mwambi wakana mguna ule. Jau. Sheka isa hafu mdu kamba mguna urehemu. Gema nunga manzo mguya mrehemu yadea keda ena Abubakar na mtumena. Ngeda magari yobo. Bo aminu ya yokane kwa mguna mrehemu. Ya pungu jada keda ene mala ikane masohaba ene mitume. Mdu kama mbele ya mdu ya fakafiri kana mguna urehemu. Sino abo yoyo yoyo ndiyo tungo ambia. Isilamu ba ngeba no mdu yakau swali daona ayo mbawi isilamu Allah mafil mu'mina mu'mina wal muslimina muslimati hafu Allah yarhamuhu fu shahidi wa ikafiri nyezim gu yamba laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yashrik shamdu nyezim gu na Jesus na lamzatzeul yabo mzatzeul ma udungo tofambe nguna urehemu wala mzatze maoreo la udungo abatao karante cinema beke mraisa hafu aruma ukafiri wala ola olange kafiri olange mushrika Mdu nake mdu mweba hata. Nyezi mkudo utuka ujwa hiyo antu ya mbe. Shami imi. Tambana mbe ukana. Nguna mwurehemu bo isilamu. Basi. Kafiri. Rahai jafa tamba. Mguna hu. Wokowe. Allahu ya hadik. Ateke mdu. Alhamdulillah. Basi mdu kamba yarhamukumullah. Aruma kafiri. Eke kafira ule ya salamu alaikum.
wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wala si silamu wa katu ambina mnaila mramba wa alayku basi sa ewe wa rahmatullahi zere hamaza mnyezi mgu wa barakatuhu izone zenjole maishilamu wa madawe sino ekawi silamu ya hifango jamba Allahu yarhamak kafiri wa ufango jamba Allahu yarhamak abo wa usawa wa idi abo wewe ngawe hamada ya rumedini gabo weza warutuenda wa anji ya rumedini hao kretine na rete sine imane sheru mbishandra abo kabole lubo nanzo Ronaldo mpira ya ura hawe kenga mjibiwa na Sadio Mane ya utijiru ndo vii ekaye emri ya isilamu ya abunga mjolo mbae mguna mrehemu mguna aina ndogo nje mamjo mbila rekange na muo rekafu sha ikafiri ekenge na muo na ndo mbele ya mguya moko uwe sheka hafu haruma ukafiri ntina duro ya umambi ya ukana mguna urehemu ya upiti paskwa hizo ngojombe isilamu hama da ujombele isilamu gendo kanisanite na ndo wa mswadi yeten idadi ni yaha uinudi ni yaha ngu kabati kafiru jona ende hafi ajale penya sinema emri amba Jesu wode mgu hangu ngabo bone ndoka bodo ngena nabi ya Jesu ndaka leo la mru hangu wala hafa ba isila mutsu mazanu wangu ya kamru mwema ya hafa bo Jesu enda mangale malani ya liyo yapo mfanye pitie ja izoro kopuka ya kidu yenge bidi fanya asi wakomoti abage izo pia rijo zi juwa kenga sina mufti na yu ahe darasa eti nilo balando yi balaja u hauti jau na unuwa anduwa angamia, anduwa uluwa uhifa, anduwa fungwa, anduwa firwa, anduwa tola muazini, anduwa kabatu josibute na komori, anduwa fao hanyora, anduwa fao hansaya, anduwa izo pia zangamisa wandu. Kabati fundi, kabati mufti, kabati mnambote jau. Fakaramba, ulajibanyi mafuchari, banyu anduwa za shonga. Angale wandu wada uliluwa wale, ola pasule manyobure. Wala watambazi wa watu gazibure wandu wa mbajini. Zito bia zila wande wanendo azo, kuna wisha mna haramu. Yambe ukana son excellence, monsieur le président, monsieur le colonel, la wahe armée, haou, monsieur Lukman, monsieur Novi, haou, monsieur le chanteur, ça va pas, tu devrais faire tel. Kabatu jonde yambe katartibu, chango ajou de zapia. Fahane yambe ula, yboa chen, zeban zito bien, zimou damazir ndo ananya siburi, eban ananya suare neche, emba bunjino nam soazi, abo wake kwa fanya nongobo. Chango msiko tu babala mawe, mapaswe, manyo, mategazi, mawe, wafe, wana haramu, eban kam tino binadamu. Mwamba mnikonru majina shahula wali. Alafu mtuwa kamchiko tibia nrumo wabu mafujari ya shonga. Oh, banfaru wewe kona kuchona urongo wanayi. Banfaru wewe jau. Banfaru wewe jau. Shaya ya uwa. Ya hibiyo wandu. Ya dhara wandu. Kuna wisha mna haramu yawe. Ya idea wabe usu. Ezi mtuwa zakina haramu dazi vizino. Ezi unu. Ebanu wanuwa mdedeni. Mwamba manike banyu wali. Chaka mtuwa mjomu. Ebanu kapati dura ya mdurongo za mdugo. Bomba prefe ya mafiti. Bomba mera ya mafiti. Bani numera ya wanadamu au bani numera ya bahari. Bani anuma purefa ya anuma bwere. Kakweli basi mtosi andishwa ni amdi. Yakulu tabaraka wa ta'ala wa in tutu akthara man fil arudu yudullu kan sabilillahi. Ikanga manzo mdoti wa anduwa lewe mande jukunga jompotezani. Basi ewa anduwa ikayao. Nga mwishili yao mafujari wanu maudu wekembe ome anjamroni. Na nina o ema presidenta yune ma ministeri wanyu ma direktori wanyu mjamroni. Heye dhulu mamu irenda o. Nga jomba ukana. Wa hithi yata haduna finar. Okwa isi wanjamroni. Nga wakile wa hindi wala kaunabia ni muwe ni fume. Wa hithi ya nikebali. Wa hithi ya nikepe. Kezisyon. Wa hithi yata haduna finar. Fayakulu dhuafa ulilladina stakbaru. Inna kuna laku mutaba. Unabwembe suyo. Ekapora liko chukambia liyotuna. Wanudu anabia nitire. Wodo anabia nite gazi. Wodo anikereke. Wodo anikacha. Wodo aniba hizo karini. Wede chef. Wede kolene. Wede komanda. Banti janga mfobanu. Wasibabu ndazila wanabia redena uwe mruola. Fayakulu dhuafa ulilathina stakbab. Enu mwambieni. Warabu lkaba usikuwa jana. Kabo mru ya nabia ukana. Wallahi kombo waparu wa wandu wa ili wafu. Roni hula. Ede akambia mru kati wa wala wandu wafu. Kombo wa wandu wafu. Wanduwa kana kumfudi dawe na aina mrumoreni na nanu karibu na kombo ngujuwe za jiri. Mbona umwisu. Izo ni zo na zoe mafundi ne no anafi kwa nunga mbafa haringu dekone. Ya eba nufumbu ni waredeje no uchababi wa hembajini. Oto na ulo ulo ule wafeba nunga mbazo fembabu njiliyo. Wajite merde wajoka ngarifanyo mba wadaha. Ngarifanyo jurne kultureli. Eba numitame urile lo. Rijarifanya tora abu. Rifanya mbaza hafla zinuri hundu ralikume. Nge yabu maudu kana ujo wadisi rajwe na mnarijoro ngezo mjiwa hatu. Rijiwashi elote liyahatu. Rijifanyi mbano go. Ya bukena maranzori hadisi.
Halafu kuna wishi ya mdia mbesi jau, wa juda za pia, al-imamu, de emergency, de faria jambi, wana haramu, wa shensi, wa zama, zima, ebendo, mduwa burerif. Halafu wakati yungu, wa juda nchi wala ya uwa, ya fira, ya viole, ya hiba, ya funganru bure, wapa uso fahari. Banu wamba wa ya somo, banu wakuna irumbi, banu mtuma do samihi, banu mtuma do, banu mtu samira wa mdia tasamaha, wa mdia jamalidu. Chatide mdia raria utungo uteresa, bobo, mdeto ulaba. Boba wanu kairo waribu wa urahana nyimu ambaba la nyinyi nga mtambi hao nezijirio. Mwana nyoko kapatila pita laba sa wa tutuwa lakwa chukwa leda hubi. Ola hatamba zoe manyo kana utuwa unambawa ubu. Kana utuwa ulambada la ule domo sa lilabe ataka garendi hacha ndofu. Na manu misi hezabaya ukantua ntua mjota waye wa mdua wanruwa febanu. Non tite teste ila wo. Akosi kuna doi chandani ya boba hati wana tuka tipoche fubati shila tawu. Mzali ya kantani tetuyo ilabani. Wala nga minokala mnadena tukoko meba firiribanu. Hende beswala kantata isi so marumboni ya uya kiesa rungo uwengwe. Ewa shiri na irao la pitali yo mguwa. Tijatena tendi tijuala kantani lela bitama ke video kufanya iyo. Samba ebani yoke jonda jau ti mzikare mkundro jau. Samba mido ujodo isi li hababi hababi. Eko ufanya bo miso ushenyo mkundro yao. Basi tia mbiye doktora wa yaitia wataba. Waneza ni bakicha wanu mbuwa inuge juu rende jambuwa ya ndovu. Alifu ima shishuye tanu ya isanga inuwe ya rende jaja ya sungurwa. Awi ya mpundra basi. Keye korona yunu baki wanu maamidi neze baske zine zendini. Tia ndia kitakati mbakana mawanu inu itinzi. Doktora ashtilwa ni tia wana mbakana. Waneza ni bakicha wanu ushawe katole jawane mbuwa inuge juu kabuja irende jaja jambuwa ya ndovu basi. Yon dito mazo mdedo wanrubana. Apuge na mkera di wakomori. Ila mwedi ngosi. Baba anu, ebani emergency, timambia anu, wabuwa itiwambia anu, mesika sina maha, umamidi. Tambe, ke komporto mazali ya ebeli ya yunu. Emergency yunga mjoko makaburi, na unga mjoko kazire, unga mjoko wajufumu opia. Hau, nga mjode ende siwa, ama tuwala simu, kapatu jojo isu ya mba nizu ya renda. Mjode ende siwa, ama tuwala simu. Arjo timizi, rumambia ni, ya ukosi kwa maudu, e prosenga irepreneo, na mje, jera uzisi ebala zabari makau balamvio jerenge mrumzima ya hafa lelo bafondo 11 kamtina janao walu ya komori ah wala mzungu jondabo ndomba mrene wa sinema kamjua za jiri majamu kaurenge mwana na mjera tunde za jiri ruwa rumbule macho omwe ekwa kana vio ya ilona mami ngo mitano ngo jota vio ilona mahakume waritiye chakona oda wa henti ezengala wane neze japawa Addis Abeba na Kenya wajodo bana mpashie hizo. Ekemda isawa suili Afrika yungu nguwa mviyo na parele shahada ya usuye. Ya ndiye mna mesaji ya fanyo jola ya kaufa arumwe meli wakanza wendo Tunizi. Ya mba minga mpashio na minja paro pashia meli misi jeutunga shero wangu keti makini ya ndaye hafa hobarini. Wazamisi yu. Wala wandu wa ulo wawo mda tikira hadola nyu wandu mdungo wazio wandu. Nyu wandu mdungo wamba renge meli unjeda hobini manu kwa msafara. Henye. Zila ti meli ziza mao zila meli ziza miso wani wandu. Wanukwa tuko kase jimelija wawono, wapuwa ndina, ina ipasu wa mwani ya wawarore ya wapia ndo wawu. Naramu wawu, kratu janga jiko wani kahindi. Izo deziziri yo. Izo deziziri yo. Kamaki inirajue na mna wanu wajua saidi yana. O wanu wafawa wanu inde dhuluma iliyo. Shawa abuwa, ikamda wanu bazi bangi nguli wazuyu kumena zitano. Ekaya jo juhaya mbengu rongo melea, nda febari nikishe nze na mna ita. Rafikireza mhimu, ni maula mau, ni wandumlobo nse mwanawe zanti zino na mnaziliyo. Mrenti ni wandumlo ne babiza media zinu. Mrentotolo tuwa jufumu wa ne malaba yanu, watu ujwa rukwa rendao. Banga sifaranta nguwa uvanu, ngujwante le gari lao, kuna ujwa ule, jiziti parata, ewa na mtuwa mba gari, yale igobo le bateri, yale yale higwa jao. Rajua ukanga ngabu haki, mrentotolo saidi ya mafujari. Awingu le pointe fahari ba faharamba ukaniza bari wa ambajini wa kawrola hitu wa bure. Amba mungiri wa mafiti. Awa ukwa jataha wawajua ukana ramba kapatiza rassemble ma paske ya wakati wabaruani waparamba jao. Awingu jibu fahari ba faharamba ukana mtido wa anrubu le faharala pizza. Anfaharinga wena haki wanruwa ulawa shaka namba ukana. Ula zabari mampaswe mahanyo. Ewa ula zabari mamtakile mwado muwaya febure wana mumbajini wole. Shangwa jomba fahari ula zabari urongo wa una ino la pizza. Wadu ajo utawaniche kibushoka na wada wambia, ebanu sabani mawa wanrubu rei. Ebanu mwanao zijiriwa unafiki na ushenzi ulo na nade mwana. Wadu kazana, hauko wajo na anizeno gozinu, lwa baba hanyu, lwa zaza hanyu nanyi, mkati nga mzina udanyi na ono wareme ya koti, na mshanje madina, na mjipare mana mwandaya, na mjipare gari, na mshanje mtila pise wanrubu izu kazirendwa.
namtifaje jafari baula juamuo la surmene lidaba ula kaja somahindu ula mjinga ula mdozi namfanyia akili ni taratibu ka maditi haki enge wanzi ya barua kana watu wanza wafikire maendeleo ya mbajini bo purefe bo ndobi bo mtona manahanyu na mwede mwoneze likoli zido iko mroso fikire le gabalato li langel jukobi ya langamize mduvan mbajini watanganyi wafikire namna ipare ya hao pasuko mbajini duwafao wambajini wabangu watina opare kwa jatini wa irudi yoho azali wambajini kwa tina duraye wana na bo purefe bo titibo meri abode luko elinga mwabao mniki wa karari ni fakiri wa jamdadi abi watikondo toparu juona na ebo hadisi gamboenda bwana mwana nyanywa na shohanyu na udwa mbali ya unyodwa no huja udwa mzi ha unyodwa mfanywa ni cha mjo baba faringe na utungu aba basa ngo jona mdwa tu hapo mtu fumu ya bila duwa au mwizi woko ikaubidike afungwa mame ngo mitano ajabu ngo jochia wa jamba droit de réponse ya monsieur Fardin a fundi Fardin ada ula ko waza uto la pizza uja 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 ngo shia mapa hana mabuhuna bwana na maburuki ajabu ya janga la pizza utiwa mapurunku MDR nda faina zila nga mazina beula hinte kele lati purunku. MDR nda faina zila mto mwona purunku. Bahata ntua mine kata mbwa ijo subi tifainu kwa mada zila. O wata atene matemi no mchechele no wabwano watabala unupia. Mdeda ringa mna mwana mwana uleje. Tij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 
Assalamu alaikum. Namushi lele jimbo la.